Salama. Salama. Tutaenda kuanza programu yetu kuanzia saa hizi. Sawa. Na programu yetu inatarajia kuchukua risali 1.5. Na kabla ya kuendelea, ningependa tufahamishane taratibu 2-3 ambazo tutazitumia jioni hii. Kwanza, kwa wazungumzaji wetu, tunaomba sana mzingatie muda ili tuweze kujibu maswali yote yaliyotumwa na wenzetu kutoka Tanzania. Lakini pia tungeomba watu wote wa mute mic zao ili tuweze kusikilizana vizuri. Labda tu wakati unaongea unaweza ku-unmute, lakini kama huongei tunaomba sana wote tu tumemute mic zetu. Na 3, kama una swali lolote basi tutumie chumba chetu cha siri ama chatroom kwa ajili ya kuuliza hayo maswali. Asanteni. Na katika programu yetu, ratiba yetu itakuwa kama ifuatavyo. Tutakuwa na neno la ukaribisho kutoka kwa mwakilishi wa Watanzania wanaoishi hapa nchini Korea, likifuatiwa na neno la ufunguzi kutoka kwa mwakilishi wa ubalozi. Baada ya hapo tutakuwa na introduction fupi kuhusu hii scholarship yetu ambayo itatolewa na mimi moderator. Na baada ya hapo tutakuwa na wazungumzaji mbalimbali ambao wameapply hii scholarship kwa kupitia embassy pamoja na chuo moja kwa moja, wakitusaidia kutujibu maswali yote tuliyoyatuma. Lakini pia tutakuwa na wazungumzaji ambao wanafanya PhD hapa, nao watatusaidia kujibu maswali ambayo tumeyatuma specifically kwa PhD. Na mwishoni kabisa tutakuwa na kipindi cha maswali na majibu ambapo watu wote tutapata nafasi ya kuuliza maswali mbalimbali, ama kama tunataka ufafanuzi zaidi juu ya ambayo wazungumzaji wetu wameongea, basi tutakuwa na muda huo kwa ajili ya kuuliza hayo maswali. Asanteni sana. Moja kwa moja ningependa kumkaribisha mwakilishi wa TANROC, Mr. Sande Sokoni kwa ajili ya neno la ukaribisho. Karibu sana Mr. Sande Sokoni. Asante. Shukuru sana moderator kwa kunikaribisha. Na kama alivyonitambulisha, naitwa Sande Sokoni. Mimi ni mkazi hapa Korea Kusini. Ni pia mwenyekiti mstaafu wa diaspora ya Watanzania waishio hapa Korea Kusini. Kwa sasa nipo hapa, nimekaa kwa miaka mingi kidogo. Hivyo nipende tu pia kushukuru balozi kwa kuweza kushirikiana na TANROC kuanzisha hii program kama hii ya sasa, ili kuunganisha Watanzania ambao wako nyumbani Tanzania na Watanzania ambao wako hapa Korea, kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na namna ya kushirikishana juu ya hizi fursa za scholarship. Especially kwa mfano siku ya leo nazungumzia hii scholarship ya KJSP. Mimi pia ni mnufaikaji wa hii scholarship. Nilipofika mwaka 2012 nilifika hapa na hii scholarship ya Korean Government Scholarship. Kwa hiyo nisema imekuwa nafasi ya kipekee na nafasi nzuri sana kwa Watanzania wengi ambao tuko hapa Korea Kusini. Kwa hiyo nipende tu kusema hii ni nafasi nzuri ambayo ubalozi na diaspora pia inafanya kwa kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba kuna taarifa muhimu na taarifa za kutosha zinapatikana wakati wowote. Kwa hiyo regardless kwamba kuna corona, lakini pia kuna uwezekano wa kushirikishana mawazo kwa njia ya mtandao. Kwa mimi pia naona ni kitu chema sana. Kwa bila kuchukua muda mrefu, kama ratiba ilivyokuwa imeelezwa, kutakuwa kuna wazungumzaji mbalimbali na wote tutakuwa tunazungumzia namna ambazo wamenufaika na hii scholarship. Hivyo baadaye katika maswali na majibu tunaweza tukakutana tena. Kwa wakati huu nipende tu kumkaribisha Mr. Masuka na yeye pia aweze kuendelea na ratiba inayofuata. Karibu mheshimiwa. Asante sana bwana Sande Sokoni kwa hiyo introduction. Ndugu viongozi wa TANROC na wana TANROC wote mlioko Korea, wafanyakazi wa ubalozi, washiriki wa Don't cry. I told you.
Ya, kulikuwa na mwingiliano kidogo, dada Betha. Ungemute nani yako. Ya, naomba tuendelee. Ndugu viongozi wa TANROC, washiriki wa semina yetu, wafanyakazi wa ubalozini, mabibi na mabwana. Habari za jioni kwa wale mlioko Korea na habari za mchana kwa wale mlioko Tanzania. Awali ya yote ningependa kwanza kumshukuru Mungu kwa uzima na kutupa nafasi hii, hususan katika kipindi hiki ambacho tuko katika tatizo kubwa la COVID-19. Lakini ningependa nitumie nafasi hii kuwashukuru waandaaji wa semina hii, ambapo wafanyakazi kutoka ubalozini na viongozi na wanaTANROC kwa ujumla wameshiriki kikamilifu chini ya uongozi wa ndugu Shayo ambaye ni mwenyekiti wa diaspora yetu. Mabibi na mabwana, nipende kuchukua nafasi hii kwanza kuwapa salamu za Mheshimiwa Balozi Matilda Swila Masuka, ambaye kwa bahati mbaya kwa sababu amebanwa na majukumu hajaweza kujumuika nasi, lakini amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Watanzania tunapata hizi fursa na tunazitumia vizuri fursa zinazopatikana hapa Korea. Washiriki wa semina, TANROC ni umoja wa Tanzania ambao unajumuisha Watanzania walioko Korea. Wengine ni wanafunzi, wengine wanafanya kazi, wengine ni wafanyabiashara, lakini tulianzisha umoja huu ili tuweze kushirikiana kwenye shida na raha. Na kwa kweli ni chombo ambacho kimetusaidia sana kutuweka pamoja na vile vile kujadiliana fursa mbalimbali zinazopatikana na kuangalia jinsi gani ya kuzijongea. Kwa hiyo tumekuwa na vitu vingi, tumekuwa na forums, tumekuwa na seminars, tumekuwa na get together ya hapa na pale, ambapo kwa kweli tumekuwa tukijisikia tuko nyumbani. Sasa Korea ni nchi ambayo ina historia nzuri kimaendeleo. Hao wenzetu walianza toka chini mpaka kufikia katika hatua za juu za maendeleo. Ni nchi ambayo haina rasilimali nyingi kama ambavyo sisi tuko, lakini ni uchumi mkubwa kwa duniani. Labda nianze kwa Asia, ni nchi ya 4 kwa ukubwa wa uchumi, lakini duniani nafikiri wako namba 11 au namba 12. Kwa hiyo pamoja na kwamba hawana rasilimali nyingi, ni nchi ambayo imejikita kwenye sekta fulani za kimkakati. Wako mbele sana kwenye masuala ya teknolojia, ikiwemo TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano, au kwa Kiingereza tunasema ICT, utengenezaji wa magari, masuala ya miundombinu, hapa tunazungumzia barabara, madaraja, reli, au wenzetu wako mbele sana. Nafikiri tunafahamu baadhi ya magari kama Kia, Hyundai, hayo magari yana originate kutoka Korea. Lakini wako vizuri pia katika masuala ya processing na teknolojia zingine ambazo kwa kweli zinasaidia sana. Sasa based on that, wenzetu pia wamekuwa na vyuo vingi ambavyo vinafundisha haya masuala na ambavyo viko katika hali nzuri, na vile vile wameweka nguvu sana katika masuala ya research and development. Sasa mazingira yao ya kujifunza ni mazuri na wamekuwa wakifanya sana kwa vitendo. Kwa hiyo sitapenda kuzungumzia sana hilo, kwa sababu tayari kuna watu ambao wamejitolea leo kushare na sisi hizo taarifa. Kwa kweli tunawashukuru kwa dhati na tunategemea watatushirikisha katika kile ambacho wametuandalia. Ndugu washiriki, nafasi mbalimbali za masomo zimekuwa zikitolewa au zimekuwa zikijitokeza, na Watanzania wengi au kwa kukosa taarifa za kutosha
au kutokuwa na muda muafaka wameshindwa kujiongea hizo fursa. Sasa ukilinganisha na nchi zingine, hata wengine tu nchi majirani wamekuwa wakifaidika sana. Kwa hiyo kwa kushirikiana na TANROC tukaona pengine tutumie nafasi hii ili kutengeneza jukwaa ambalo watu wetu watasikia taarifa mbalimbali, watafahamishwa kuhusu mchakato, lakini vile vile watasaidiwa katika maswali ambayo yamekuwa yakiwatatiza. Na labda niseme tu kwamba hii Korea Government Scholarship Program inatolewa na kusimamiwa na ubalozi wa Korea hapo Tanzania. Sasa sisi sisi ni washiriki kwa sababu tunasaidia kuwapa taarifa husika, lakini vile vile tunaweza tukasaidia kwenye mchakato pale unapokwama kukufahamisha, lakini maamuzi ya mwisho na hii process nzima inakuwa handled na ubalozi wa Korea Tanzania, na pia kwenye kupitia vyuo husika. Sasa na kwa vile KGSP ni moja kati ya channel nyingi ambazo mnaweza mkafaidika nazo, ubalozi kushirikiana na TANROC tutaandaa semina kama hizi za kutosha ili watu wetu waweze kupata hizi taarifa na waweze kujiongea hizi nafasi. Sasa naomba nisiwachoshe, nimalizie kwa kuwatakia semina njema, mjisikie huru kuuliza maswali na kushare experience. Email zetu za ubalozi zitawekwa hadharani hapa lakini nadhani wengi mnazifahamu kwa sababu mliwasiliana na sisi kupitia hizo. Lakini pia akaunti zetu za social media, Facebook, Instagram na zingine, nazo zitakuwa wazi kupokea maswali ya ziada, kupokea maoni na tuangalie jinsi gani ya kuboresha. Naomba niwashukuru sana na nirudishe mic kwa moderator wetu, niwatakie semina njema. Asanteni sana. Asante sana Mr. Masuka, tunashukuru sana kwa maneno yenye busara. Ninakumbuka miaka 6 iliyopita nilikuwa kwenye position ya watu wengi hapa leo ambao wanatafuta hii scholarship. Ni kwa kupitia kusearch online nikapata taarifa za kuhusu hii scholarship, lakini kipindi hicho hatukuwa na ubalozi nchini Korea. Hivyo nilikuwa na maswali mengi sana na sikuwa na mtu wa kunijibu kwa sababu sikujua nimuulize nani, sikumfahamu yoyote Korea. Kwa hiyo washiriki mmepata bahati kubwa sana kwa sababu leo hayo maswali ambayo mimi nilitamani nijibiwe kipindi hicho kabla sijafanya maamuzi ya kuja Korea, mnapata majibu yake leo. Kwa hiyo tutumie hii fursa kuuliza maswali yote ili tuweze kufanya maamuzi ya busara, hasa inapokuja kwenye kuchagua vyuo, inapokuja kwenye kuchagua kozi na mambo mengine. Hasa basi, hii scholarship ya KGSP inatolewa na serikali ya Korea na inatolewa kwa mataifa 116. Scholarship nyingi ambazo zinatolewa hapa Korea huwa zinakuwa kwa ajili ya kundi fulani tu, labda nchi maskini ama nchi zilizoendelea ama nchi za Asia tu, lakini hii ni scholarship pekee ambayo inajumlisha makundi yote. Kwa hiyo kwa kupata hii scholarship sio tu utakuja kusoma, lakini pia utaweza kunetwork na watu kutoka mataifa zaidi ya 116 duniani. Lakini sio hivyo tu, utaweza pia kujifunza lugha ya Kikorea pamoja na utamaduni wa Kikorea. Kwa hiyo naamini hii ni opportunity kubwa sana na ni nafasi nzuri sana. Mimi mwenyewe ninashukuru sana kupata hii nafasi. Ninajua kabisa kwamba katika nafasi 8 zinazotolewa kwenye nchi yetu na serikali ya Korea kila mwaka kupitia hii scholarship, hizo 8 zitatoka kwenu, zitakuwa ni kati ya washiriki wa hii semina yetu ya leo. Hivyo karibuni sana, tuwe huru kuuliza maswali kwa hawa presenters wetu.
Kwa mambo ambayo watakuwa hawaja clarify, tunaombeni muendelee kututumia maswali, lakini pia mnaweza pia mkaendelea kutuuliza maswali zaidi kupitia chat room yetu. Tutaanza moja kwa moja na presenter wetu wa kwanza ambaye atatujibia maswali kuhusu application process through the embassy. Kama ambavyo tulisema kwenye email, najua wengi wetu hapa tumepata email za document za kujaza. Tulisema kwamba hii scholarship ina namna mbili ya kuapply. Namna ya kwanza ni kwa kutumia embassy, Korean Embassy ambayo iko Tanzania, na namna ya pili ni kuapply kwa kutumia chuo moja kwa moja, kutuma application yako kwenda chuoni moja kwa moja. Basi mzungumzaji wetu wa kwanza, yeye alipata hii scholarship kwa kuapply kupitia embassy, ubalozi wa Korea hapo nchini Tanzania. Hivyo atatujibia maswali, na kama tutakuwa na maswali mengine pia tutatuma kwenye chat room yetu, na wazungumzaji wetu ambao walipata hii scholarship kwa kupitia embassy wataendelea kuyajibu. Karibu sana dada Mariam Sadiq. Mariam Sadiq. Habari ya jioni na habari ya mchana kwa ambao mko Tanzania. Nzuri dada Mariam. Mimi naitwa Mariam, nilipata hii scholarship mwaka jana na nilifanya application kupitia embassy. Procedure yenyewe sio ndefu sana, ni kama form zinavyojieleza. Kitu cha muhimu kwanza ni kuhakikisha unasoma form zako vizuri kabisa, then unaanza kuziapply. Katika ujazaji wa fomu unatakiwa uhakikishe unafuata zile taratibu ambazo zimewekwa, ambazo wamezilisti kwenye ile document yao ya application guideline. Ukishajaza zile, unatakiwa kupeleka embassy kwa ajili ya kusubmit. Ukisha submit, utaitwa kwa ajili ya interview. Ukifanya interview ukapita, ndo procedure zinafuata kwa ajili ya second round na mpaka kufika huko Korea. Sasa tukija kwenye swala zima hili la application, kuna vitu vya kuzingatia ambavyo ni vya muhimu kupitia embassy. Kitu cha kwanza ni kujua deadline ya application ili usije ukachelewa katika kusubmit. Deadline ya application mara zote huwa inapatikana kwenye ile tangazo ambalo linatolewa na Korean Embassy in Tanzania, ambao kwa mwaka huu nahisi deadline iko mid-March, ndo deadline ilipo, na tangazo mara nyingi huwa linaanza kutoka mid-February. Alafu katika application zako, mtu ambaye tayari amesha graduate anaweza aka-apply, lakini hata yule ambaye bado haja graduate lakini anategemea kugraduate before, yani ile mwaka, kwa sababu chuo Tanzania mwaka unaisha mwezi wa 7 wa 6. So kwa yule mtu ambaye anategemea kugraduate within that year, anaweza pia kuapply bila kuwa na ile official certificate ya mwisho. Anatumia ile transcript ambayo paka ameipata paka sasa hivi. Kitu kingine ni kuhakikisha zile form unaziweka kama inavyotakiwa, kwa sababu katika application ni makosa madogo madogo sana ambayo yanaweza yakafanya form yako wewe iondolewe kwenye bando ya form nyingi ambazo zimekuwa submitted. Kwa hiyo ndo maana nilishauri mtu usome zile document vizuri ili unavosubmit uwe hauna zile small mistakes ambazo zinaweza zikakuondoa kwenye chance ya kupata. Alafu pia kitu kingine ni kuhusiana na recommendation letters katika uandishi. Ile document pale inasema kwamba recommendation letters lazima ziwe zimetoka moja kwa moja kwa recommender ambaye ameziseal. Atakuletea wewe zikiwa zimekuwa sealed
Kwa hiyo ni cha muhimu ni kutafuta recommender wako mapema, kwa sababu mimi ni recommenders wangu mmoja alinisumbua sana, alikuwa hana muda, alikuwa ni mtu ambaye yuko tight sana. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu, kwa sababu na kitu ambacho recommender wako anaandika kiko sana, kwa sababu mimi kuna swali niliulizwa sikulitegemea kabisa katika interview yangu. Sasa nilivyorudi wakati nimepata scholarship, nikawa nimeenda kuongea na recommender wangu, akaniuliza kwani alikuuliza maswali gani kwenye interview? Nikawa nimemwambia, akasema hicho kitu nilikuwa nimekiandika kwenye barua, kwa hiyo watu recommender anachokiandika kwenye barua kinamata sana. Alafu kitu kingine ni kuapply kupitia embassy au chuo. Nadhani hiyo swala siwezi nikaligusia sana, inategemea na kama ile document ilivyojieleza kwamba watu wanao apply kupitia chuo na quota na kila kitu, ile application deadline guideline imetoa maelezo ya kutosha. Kitu kingine ni kuhusiana na hizi transcript na certificate katika kuzisubmit. Wanasema either iwe original au iwe imekuwa notarized au imekuwa consular verified. Kikawaida Tanzania hauwezi ukaenda kwenye chuo ukawaambia wakutolee multiple copy labda ya transcript yako au ya cheti chako. Kwa hiyo mostly tunachofanya ni tunazinotarize. Procedure ni kabla ya kusubmit kwenye embassy, kitu cha kwanza unachofanya ni kutoa kopi ya hizo dokumenti zako na kuzipeleka kwa mwanasheria kwa ajili ya kuziwekea muhuri na kila kitu. Kitoka hapo lazima uende kwenye Ministry of Education. Ministry of Education wenyewe wanazistamp na kuzigonga muhuri hizo fotokopi zako, alafu utazipeleka sasa ndo embassy, ambako embassy wenyewe watazistamp alafu ndo watazipokea. Kwa hiyo huwezi tu ukasubmit kama umepeleka kwa mwanasheria, inakuwa not eligible. Lazima ziende Ministry of Education ziwe stamped, ndo anaita sijui ya notarize hivyo. Hiyo pia ni kitu cha muhimu na ni kitu ambacho natakiwa pia ukifanya mapema. Kitu kingine cha muhimu kingine cha kuzingatia ni kwenye kuapply wanasema ni lazima uwe na bachelor degree au equivalent to bachelor degree. Kwa sio lazima kwa mtu ambaye anaenda kusoma masters, kwa sio lazima kwamba uwe umegraduate as in a bachelor degree. Unaweza kama una advanced diploma equivalent to bachelor degree, unaweza ukaapply, kama ambavyo nimemuona mtu huku amekuja akiwa na advanced diploma. Nadhani kwa sasa hayo ni machache nilionayo. Kama kuna swali naomba mliweke hapo ili nitakuja tena kulijibu hapo mbele. Wako dada Mariam, kwa nini uliamua kuapply kwa kutumia chuo na sio kwa kutumia embassy na sio chuoni moja kwa moja? Mimi kwanza nilivyosoma ile application guideline ilikuwa inatoa watu 5 kupitia university na watu 3 kupitia embassy. Watu 5, 3 walikuwa wanachukuliwa kutoka general courses, 2 walikuwa wanatumiwa kutoka science and natural and engineering subjects. Kwa hiyo nilivyojaribu kuiweigh, it means kwa mimi mtu ambaye nilikuwa siendi kusoma natural science ilikuwa ni 3, watu 3 kupitia embassy na watu 3 kupitia NIID. Kuna kitu kwa sababu hao watu wa NIID wenyewe wanananilio wakiwa wanapokea zile application kutoka chuo, kuna vitu vingi sana wanaviconsider, kama tukiona pale kwenye application guideline yao wana consider Korean language proficiency,
na mimi ni kitu ambacho nilikuwa sina. Kwa hiyo nikaona kuliko kwenda NIED ni bora nitumie embassy, kwa sababu I don't have Korean proficiency results. Nitumie embassy, ambako embassy hata kama watakuwa wanategemea results hizo za Korean, sio kama watu wengi, kwa sababu watu wengi wanao apply via university track wanakuwa na zile Korean proficiency results, hata kama sio marks za juu hizo 5 and 6, unakuta mtu ana level 2, level 3, wengi wanakuwa wana submit. Alafu ndio maana mimi nikaona ni base kwenye embassy track. Asante sana dada Mariam. Na je, ulipokuwa una submit recommendation letter pamoja na form nyingine, uliziweka kwenye bahasha moja ama ulipeleka kwenye bahasha tofauti? Niliziweka kwenye bahasha za A4, bahasha 4 tofauti, na juu nikaweka bahasha moja, lakini nilipofika embassy walizitoa zile bahasha zote, nilirudishiwa, wenyewe walibaki tu na form. Okay, sawa. Na hii recommendation letter ni lazima itoke kwa profesa wako ama inaweza ikatoka kwa mwajiri ama mtu mwingine? Mimi nilikuwa nazo mbili, moja ilitoka kwa academic advisor, hakuwa profesa wangu, lakini alikuwa ni mtu ambaye amenisaidia sana wakati niko chuo, na ya pili ilitoka sio kwa mwajiri directly, lakini supervisor wangu ofisini ndo alikuwa ameiandika, hakuwa yule boss, lakini yule boss kabisa mkubwa wa organization ilikuwa imeandikwa na my immediate supervisor. Okay. Asante sana dada Mariam. Nadhani tutarudi kwako tena baadaye kwa maswali zaidi. Saizi ningependa kumkaribisha Mr. Chacha ambaye aliapply kwa kutumia chuo, alituma application zake moja kwa moja kwenda chuoni, na yeye aweze kutupa experience yake ya kuapply moja kwa moja kwenda chuoni. Karibu sana Mr. Chacha. Asante. Sasa Mr. Chacha, ndio, wewe kwa nini uliamua kuapply moja kwa moja chuoni na sio kwa kupitia embassy? By the time mimi na apply nilikuwa nje kidogo ya Tanzania. Kwa hiyo application zangu kuzituma kwa embassy ingekuwa shida kufuata zile process zote. Maana kwa embassy kama tulivyosikia hapo kwamba mara nyingi zile form lazima ziwe verified na Ministry of Education. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa sipo, nisingeweza kutuma form pale, afu pia nisingeweza kushiriki kwenye interview kama ingekuwa inafanyika offline kama ningekuwepo Tanzania. Sawa. Sasa kutokana na zile form wanasema kwamba ukiapply kwa kupitia chuo, manake unakuwa una nafasi moja tu ya kwenye hicho chuo, tofauti na embassy ambapo unakuwa na nafasi 3 tayari. Kabla ya kuapply kwenda kwenye hicho chuo, je, ulijaribu kuwasiliana na profesa ama department ambayo unaenda ili kujua kama una qualify ama nini hapo ulifanya? Ndio, ni vizuri kufanya hivyo na nifanya hivyo, na hata kisoma zile guideline baadhi ya vyuo wanashauri kufanya hivyo, kwamba unatakiwa wasiliane nao kwanza kujua kama kitu unachoenda kutaka kusomea na kitu ambacho umesomea before kama viko vyote vinaendana. Maana unaweza ukajikuta unataka kwenda kusoma kozi nyingine, lakini kutokana na matokeo yako au kutokana na kozi uliyosoma kwenye bachelor degree hauwezi kuqualify kusoma hiyo kozi ambayo unataka kwenda kusoma masters. Kwa hiyo unatakiwa wasiliane nao ili wakwambie kwa kozi yako ulichosoma na unachotaka kusoma una qualify. Maana kama ilivyo hiyo university track chances ni moja tu. Kwa hiyo ukikosa hapo inamaanisha mwaka huo umekosa, tofauti na embassy. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufanya research, kuwasiliana nao ili kujua kama umequalify na kama una chance ya kuja kupata hiyo scholarship. Sawa, asante sana. Na uliwasiliana na chuo kimoja tu ama uliwasiliana na vyuo kadhaa na hicho kimoja ndio kikakukubali ama vyuo vingine vikakukataa, hapo ilikuwaje? Niliwasiliana na vyuo kadhaa, baadhi vilikubali, baadhi sikupata majibu kwa sababu kozi ambayo nilikuwa naenda kusoma ilikuwa inaendana na nilichosoma bachelor degree, kwa haikuwa shida sana. Okay, sawa. Unaweza kutueleza kwa kifupi process ilikuwaje?
Ndio. Cha kwanza nilichofanya mimi ni kuanza kuresearch online kujua kozi ambayo nataka kwenda kusoma. Baada ya kuwa nimepata zile guideline, maana ukipata zile forms za scholarship, kuna university information ambayo kila chuo kinatoa zile kozi ambazo wana offer. Kwa ni vizuri kupitia zile university information ili kujua ni kozi gani ambayo nataka kusoma. Baada ya hapo nikawasiliana nao kujua kama na qualification zile nilipopata majibu, nikawa nimejaza zile form zangu. Bahati nzuri nilikuwa tayari nawasiliana na recommenders wangu. Nikawa nimefanikiwa kupata zile recommendation letter in time. Alafu kuhusu kuverify vyeti vyangu, kwa sababu nilikuwa na copy zile, nilienda tu ubalozini, ubalozi wakanisaidia kuverify zile kuverify copy ya vyeti vyangu. Kwa baada ya hapo nilichukua zile form nikazituma moja kwa moja chuo. Baada ya kwa wamezipata wamenipangia siku ya kufanya interview, wakanipigia interview kwa simu. Tukawa tumeongea nao, wakaniambia nisubirie majibu. Baada ya kama wiki 2 hivi majibu yakawa yametoka kwamba nimefaulu ile first round. Kwa nikawa nasubiria sasa majibu ambayo ni second round ambayo ndo ilikuwa inatoka NIAD, ambapo pia yenyewe nikawa nimefanikiwa kufaulu. Asante sana kwa maelezo mazuri kaka Chacha. Ndio. Dada Rachel na yeye aliapply kwa kupitia aliapply kwenda chuo moja kwa moja. Dada Rachel? Yes, unanisikia? Nakusikia. Okay. Dada Rachel, wewe ulipokuwa una apply ulikuwa Tanzania? Yeah, nilikuwa Tanzania. Na kwa nini uliamua kuapply chuo moja kwa moja na sio kwa kutumia embassy? Nilijaribu embassy kuapply like mara 2 kufanikiwa kupata, na nilipo apply mara ya mwisho, mara ya pili, second time, ofisa wa pale ubalozini nikajaribu kumuuliza kwa nini sikupita, kwa maana mara ya kwanza 2016 niliapply, nikawa nimepita process hadi interview, lakini jina langu lilikuwa limetoka nafasi ya 4. So nika apply 2017, sikupita process yoyote. Nikamuuliza kwa nini sikupita, akaniambia unajua sababu kadri miaka inavyozidi kwenda watu wanakuja more competitive na wametoka ni fresh graduate, kwa hiyo competition inakuwa kubwa. So akawa amenikatisha tamaa, lakini sio kwamba amenikatisha tamaa ku apply, lakini kupitia embassy. So nikajua kwamba embassy kuna vitu ambavyo wanaviangalia, umegraduate lini, na pia kuna sijui nisemeje anyways, lakini kupitia hilo jibu nikaona kwamba embassy tena siwezi nikapata chance nyingine ya kuapply kama ni 2018. So kuanzia 2018 kuendelea nilikuwa na apply direct kupitia vyuo. Na 2018 sikupata, 2019 sikupata, lakini mara zote hizi nilikuwa sirudi ku apply same university, nilikuwa nabadilisha university as long as walikuwa wana kozi ambayo nahitaji mimi. Dada Rachel, kabla ya kuapply na wewe ulijaribu pia kuwasiliana na vyuo kuona kama una stand chances kubwa za kupita ukiapply kwa kupitia chuo chao? Sikuwasiliana na chuo in search, ila hii mara ya mwisho ndivyo apply nilijaribu kwa maana katika university information unakuta wametoa like email ya kuwasiliana nao ya kitengo husika ambacho na apply. Kwa hiyo nilichofanya tu niliandika tu like general email, nikajieleza, nikamwambia mimi ni nani na ninataka kuapply kozi gani, na kama kwa background education ndio kuepo nao kozi ambayo nataka kuapply nitapata chance chuoni kwao. Wakanijibu kwamba inawezekana. Nilifanya hivyo tu basi. So vizuri sana. Na dada Rachel, wewe interview ilikuwaje? Walikufanyia kwa njia ya simu, na maswali gani hasa ambao walitaka kujua kutoka kwako? Interview ilifanyika kwa njia ya Skype. Walikataa njia nyingine yote ile ya mawasiliano, walitaka iwe face to face kupitia Skype. Kwa hiyo maswali ambayo niliulizwa basically ni yale ambayo nimeandika kwenye personal statement na zile essay ambazo tunatakiwa tuandike kwenye scholarship. Maswali niliulizwa kutoka pale tu, sio nje ya hapo. Kwa hiyo ni kile ambacho umekiandika kwenye essay zako ndio unatakiwa ukielezee hicho ukitolee tu ufafanuzi zaidi.
Usieleze kitu ambacho hujakiandika kwenye essay yako. Kile ulichokiandika kitolee ufafanuzi kwa upana zaidi, kwa maana unaona kama ni personal statement, umekuwa limited uandike within 1 page and it's not like a full page. Umewekewa border within the area uandike. So unatakiwa uelezee kile ambacho umekiandika kwenye maelezo yako, lakini uelezee zaidi, kwa maana ukupata chance ya kuelezea kila kitu kukiweka wazi. Asante sana. Dada Lecho, wewe umekuwa una apply kuanzia mwaka 2016 lakini ukaja kufanikiwa kupata mwaka 2020. Yes. Unawashauri vipi ambao wanapanga kuanza kuapply mwaka huu? Unawashauri wafanye nini, vitu gani ambavyo unafikiri labda ulikuwa unatakiwa kuvizingatia kutoka mwaka 2016 lakini ukuvizingatia? Una ushauri gani kwa wenzetu ambao nao wanapanga kuapply mwaka huu? Kikubwa zaidi ni kutokukata tamaa na kuwa na self determination where you want to be regardless utachelewa kiasi gani. Kama ambavyo mlezi wetu ametangulia kuielezea Korea, ukishajua Korea ina faida gani, nini ambacho unahitaji kukipata zaidi kutoka Korea, inakusaidia kupatia self motivation kuendelea kuapply regardless utakosa mara ngapi. Na kitu kingine unaweza ukafanya kama mimi, kwamba nilikuwa nikikosa chuo kimoja sirudi tena kuapply hicho chuo, kwa maana huwezi kujua ni sababu gani application yako ilikataliwa regardless ulifuata procedure zote. Kitu kingine ni kuzingatia nini? Katika ukisoma guideline ya scholarship umepewa do's and don't. Kwa hiyo ni kuzingatia nini ambacho umeambiwa kufanya, nini ambacho hujaambiwa kufanya. Kwa mfano kuna detail moja unakuta unaambiwa katika kila form kushoto at the upper corner of the document you have to write something. You have to write that. Don't ignore it. Kwa hiyo unatakiwa uandike kile ulichoambiwa. Umeambiwa upangilie form zako, nini kianze, nini kimalizike, unatakiwa ufanye hivyo hivyo. Kwa mtu ambaye umeamua kuapply kupitia university, unaona kama hujaelewa kitu, better uende pale embassy kama uko Dar es Salaam ukaulize kwamba sijaelewa hii information hapa, natakiwa nifanye nini. Unaweza ukamtext huko mtu asikujibu, lakini kama ukienda embassy unaweza ukapewa pia msaada vile vile, kwa maana kama sasa hivi wako karibu sana na husika na watu ambao wana apply scholarship. Asante sana dada Mariam. Lakini pia kwenye maelezo yako umesema kwamba hiki chuo cha mwisho ulichopata ulijaribu kuandikia kwanza kabla hujaomba. Kujua kama una qualify. Je, unafikiri hilo nalo ni la muhimu sana ukiwa kama unataka kuomba chuo moja kwa moja, labda kabla hujaomba ni vema ukaandika kwa vyuo kadhaa kujua kwamba ni vyuo gani hasa vitakupa kama utaamua kuchukua hiyo chance ya kuomba? Sio lazima sana kuandikia university kwamba ujieleze kama mimi nilivyofanya, lakini kama ukiona kuna ulazima unaweza ukafanya hivyo. Kwa maana kila mwaka kila nilichokuwa nikiandika mwaka uliopita nikiandika mwaka huu, unaona kila kitu kiko perfect. Hata ukimpatia mtu ajaribu proofread, everything is perfect. Kwa hiyo unaweza ukakuta qualification zako ziko nyuma kidogo na kile ambacho wanakihitaji katika university husika. Lakini pia ukienda katika university information unakuta wametoa kila chuo wamekipatia maelezo kwamba qualification zetu ni zipi. Ndio in general scholarship unakuta ina maelezo yake nani ambao anakuwa qualified, lakini individual university unakuta pia nao wana requirements zao. Kwa hiyo ni jukumu la applicant kuangalia kila chuo ambacho unaweza umeenda through university data ukapata kama vyuo 5 vina kozi ambayo unahitaji. So ni jukumu lako kuingia katika chuo kimoja katika university information kuangalia, je, GPA yangu na qualify katika hiki chuo? Je, IELTS yangu marks zake ziko sawa? Je, hiki chuo wanahitaji IELTS au hawahitaji IELTS? Ukikuta ni hata unapungukiwa detail moja, yani it's better utafute chuo ambacho yani kama ni qualification 6 ufiti hata 5 au ufiti zote 6. Ukikuta unapungua hata qualification 2, competition ni kubwa sana kama watangulizi wengine walivyotangulia kusema, it's a world scholarship. So ukiwa unapungukiwa kitu hata kimoja, mwenzako mwenye vyote lazima atachukua nafasi yako. Kwa hiyo ni kuhakikisha una fit qualification zote. So ukiona kama bado labda una qualification 5 unapungukiwa moja, unaweza ukakiandikia hiki chuo kuuliza, nina hiki na hiki na hiki nakosa, je, naweza nikapata nafasi?
Lakini pia kama ukiona hamna, sio lazima kukiandikia, unaweza tu ukajaribu bahati yako na ukapata vile vile. Na kuhusu kitu kimoja, sio lazima uwe na mtihani wa topic au Korea language certificate, sio lazima. Just ukiattach your IELTS, hata wengine hawaattach ya IELTS, wanatoa tu barua ile ya chuo ya kusema kwamba huyu anafundishika kwa Kiingereza, inawezekana pia. Asante sana dada Rachel. Tutarudi kwako baadaye kwa ajili ya maswali zaidi. Ningependa kuuliza swali moja la mwisho. Je, ulitoa hela yoyote katika hii process nzima kuapply, kutuma form zako? Kuna sehemu yoyote ambao wanataka ufanye malipo yoyote? Hapana, kila kitu ni bure. Gharama unayoingia ni kutuma document either DHL au EMS. Na gharama nyingine ni ya printing, kwa maana unatakiwa utume original document, so lazima uende stationery uprint document, na it's better uprint colored. Usitume document black and white, ziwe colored, inakuwa better zaidi. Asante sana. Kwa hiyo our NID hawadai hela yoyote ile katika hii process. Ni process ya bure kabisa. Asante sana dada Rachel. Sasa tumekuwa tunapokea maswali mengi sana kuhusiana na statements of purpose. Watu wengi wamekuwa wanauliza kuhusu hicho kipengele namna gani wataijaza. Tuna mzungumzaji wetu anayefuata, dada Lulu Arnold, atatuelezea kwa kifupi nini hasa kinatakiwa kujazwa katika hiyo statement of purpose. Dada Lulu Arnold? Lulu? Dada Lulu Arnold? Labda wakati dada Lulu anajiandaa, yale maswali yamejibiwa. Kuna maswali yalikuwa yameulizwa hapo. Ya maswali mengi yamejibiwa. Na kuna swali jingine pia, je, mtu anaweza kuapply kwa kutumia channels zote? Akaapply kwa Dada Lulu Arnold, naona Lulu Arnold amefanikiwa. Dada Lulu? Unanisikia? Tunakusikia, karibu sana. Sana, naona ni shida ya mtandao na internet hapa. Samahani sana. Hakuna tatizo. Tungeomba ujitambulishe kwa kifupi na uende moja kwa moja kuelezea nini hasa kinahitajika kujazwa katika statement of purpose. Sawa. Habari za jioni kwa ambao mpo Tanzania, habari za mchana kwa ambao mpo Tanzania, na za jioni kwa ambao mpo Korea. Jina langu naitwa Lulu. Nilipata scholarship ya GKS mwaka 2016, nikamaliza mwaka 2019. Sasa hivi ni mkazi tu wa Korea, na kuna mambo nafanya kabla ya kurudi nyumbani. Sasa wakati unajaza, naona wasemaji wengi waliopita wamezungumzia mambo mengi kuhusu applications form. Sasa nataka kuconcentrate hapa kwenye statement of purpose, ambayo ni sehemu ambayo inawapaga challenge watu wengi sana ambao wana apply scholarship. Pale kuna section mbili muhimu ambazo unatakiwa kuzingatia. Section ya kwanza ni goal of study and study plan, na section ya pili ni future plan after study. Sasa pale obviously kwenye goal of study, by this stage unatakiwa umeshajua ni meja gani ambao unataka kupursue. Kwa mfano tuseme unataka kupursue electrical engineering, unatakiwa ueleze why do you want to pursue electrical engineering. Au unaweza ukasema unataka kupursue labda tuseme international studies, unatakiwa uwe na lengo lako, why do you want to pursue international studies. Kwa hiyo pale kwenye kipengele cha goal of study, hiyo ndio inatakiwa iwe paragraph yako ya kwanza, uelezee kwa undani. It has to be very professional. Kitu kingine cha pili kwenye hapa kwenye goal of study and study plan, kwenye paragraph ya pili unatakiwa uandike title or subject of research. Sasa hapa it can get tricky, kwa maana unaweza kusema hata masters au PhD sijaanza, sasa nitaanzaje kufikiria
title yangu ya thesis. Sio lazima uandike title ya thesis ambao hiyo ndio utakayoenda kuiandika. Unaweza utunge tu yani title yoyote. Kwa mfano mimi hapa nilichukua International Development Cooperation. Nikaandika, unaweza ufikirie title useme alright, I will kwenye karibia mwisho wa masomo yangu nitaandika about the influx of refugees in South Sudan. So why do you want to write about the influx of refugees in South Sudan? Kwa hiyo unatakiwa uelezee hii kwenye kipengele cha pili. Usijali kwa maana ukija Korea wala hautafuata hii study plan ulioiandika. Unaweza hata usiandike thesis kabisa. Wewe kitu hapa cha kuzingatia ni you just have to impress them and you just have to be as professional as you can. Hiyo ndo itakuwa paragraph ya pili hapa. Na paragraph ya tatu kwenye detailed study plan, unatakiwa tayari uwe umeshajua courses ambazo zipo within the major ambao unataka kuichukua. Kwa mfano again, nitatolea mfano wa international studies kwa maana mimi ndo nimechukua. Kwenye international studies unatakiwa kwa mfano umeshajua ni courses ambazo ziko within it. Kwa mfano let's say kuna vyuo vitatu ambavyo umeshachagua kwenye application form yako. Nenda kwenye chuo kimoja, ingia kwenye website yao, tafuta hiyo major yako ya international studies, angalia within that majors ni course gani ambazo wanatoa. Kwanza kuelezea labda kwenye mula wa kwanza nataka niwe nimeshaandika enough research on the topic labda of gender au on the topic of human rights au on the topic of sustainable development. Alafu unaweza ukasema kwenye semester kwenye mula wa pili nataka niwe nimeshaanza kufanya research ya kutosha kuhusu my thesis title. Alafu unaweza ukasema labda kwenye mula wa tatu nataka niwe nimeshaanza nimeshaanza kabisa kuandika introduction na my thesis title, labda hata nipo katikati na karibia hata kumaliza. Na pia unatakiwa of course uashue kwamba while doing that you won't be neglecting like your other like courses, your studies in general. Kwa hiyo kitu kingine hapa kwenye statement of purpose ukiangalia hiyo sehemu ya pili kuna future plan and after study. Hapa unakwambia your future plan in Korea or another country after your study in Korea. Kitu cha kuzingatia hapa, hata kama una mpango wa kubaki Korea baada ya masomo yako, don't reveal that secret yet. Usiambie kwamba baada ya my studies nataka nibaki Korea, niangalie unajua opportunities zozote ambazo zitakuwepo. Kitu pale unatakiwa uandike, sema kwamba after my studies nataka apply zile skills ambazo nimelearn Korea in my own country. So you have to assure them that you are going back. Mwambie kwamba utarudi Tanzania kwenda apply all the skills you got kutoka Korea nchini kwako. Hapo kwa maana kitu ambacho wakati ni mwaka 2016 wakati najaza hii form nikagundua kwamba ile swali ni kama yani it's a very tricky question. Hapo wanataka kujua kama wewe umekuja kuzamia au utaondoka baada ya masomo. Kwa maana watu wengi wana apply scholarship ili tu waje kuzamia, wengine kweli wana malengo ya kusoma. Kwa hiyo wewe waambie ukimaliza tu masomo yako utarudi nyumbani, hata kama una mpango wa kurudi nyumbani, hiyo iwe siri yako, lakini hakikisha kwamba unawaashua kwamba you are going back home. Hapo itakuwa ni rahisi kwa wewe kupata. Nadhani nitaishia hapo. Kama mtakuwa na maswali zaidi labda mtaniuliza mwishoni. Asante sana dada Lulu. Tutarudi tena kwako. Moderator, kama naweza nikachangia kitu hapo. Sawa Mr. Masuka. Yeah, kwa nini serikali ya Korea inatoa hizi scholarship? Ni kwa sababu wamefika katika level fulani ya maendeleo na vile vile wanataka kusaidia nchi zinazoendelea. Sasa wanatusaidia vipi? Wanatusaidia tufike katika level kama ambayo wenyewe wamekuwepo. Kwa hiyo hicho alichokuwa anakisema dada Lulu ni muhimu sana, kuhakikisha kwamba unaelezea jinsi gani wewe utaenda kuchangia katika maendeleo ya nchi yako. Na kwa vile wanataka kusaidia Tanzania, lazima uatachi hiyo kwamba utakapomaliza masomo yako basi utaenda kuendeleza hizo harakati kule nyumbani. Hicho ni kitu muhimu sana, kwa sababu ukikosa hicho unakuwa kama umekuwa disqualified kwenye the whole process. Kwa hiyo niwaombe tu wale ambao wanataka kuapply
kuhakikisha kwamba eneo hilo mmelijaza vizuri, kwa sababu ndilo ambalo linachuja sana watu. Kuna mtu anaweza akataka tu kusema generally anataka afanye nini, au kwenye objectives zake ambazo ni personal. Hapo lazima uende kwenye objectives za kuisaidia nchi, za kuchangia katika maendeleo ya nchi na kumake hawa waliokupa scholarship proud. Asante sana. Asante sana Mr. Masuka. Dada Lulu. Ndiyo. Tuna swali moja kwako. Kuna mtu anauliza kwamba kwenye hii third paragraph ya study plan umeelezea kwamba mtu ataje kozi kidogo ambazo atazifanya. Je, anatakiwa kuzitaja na kuzielezea kozi zote ama baadhi tu ya kozi? Hapana, hautakiwi, kwa maana mpaka sasa hivi haujui. Unaweza ukachagua, let's say umechagua electrical engineering, alafu umechagua vyuo vitatu. Sio kila chuo kitakuwa na plans sawa katika hiyo kozi uliochukua. Kila chuo kitakuwa na plans tofauti. Kwa hiyo wewe chagua tu any chuo chochote. Chagua chuo chochote, chagua labda tuseme topic 2 kati ya ambayo iko within your major, elezea tu. Sio lazima iwe detailed. Yani kila kozi, no. Wewe chagua hata kozi moja tu, elezea labda within the first semester nataka niwe nimeandika paper kuhusu labda electricity in my country. Sio lazima uelezee kila kozi, no. Asante sana dada Lulu, tutarudi tena kwako. Kuna watu wengi wanauliza kwamba kuna kipengele kimoja kinaitwa language study plan. Sijui ulivyokuwa una apply kilikuwepo hicho? Hapana. Sawa, basi tunafikiri tutajibu hayo maswali mwishoni, kama kutakuwa na mtu ambaye ana uzoefu wowote kuhusu hii language study plan, atupe experience yake. Sasa tutaenda moja kwa moja kwa Mr. Simiu. Mr. Simiu, David Simiu. Okay, kama Mr. Simiu bado ana matatizo ya network, Dada Betha. Dada Betha? Yes. Asante. Dada Betha atatusaidia kujibu maswali kwa ajili ya wale ambao wanapanga kuja kwa apply PhD. Dada Betha, unaweza kujitambulisha kwa kifupi? Okay. Habari za leo washiriki wote. Nashukuru ndugu moderator kwa nafasi na samahani kwa mwingiliano hapo awali. Pia nashukuru ubalozi na wanaTANROC wote kwa kuandaa seminar au mkutano huu wa leo. Nafikiri ni mkutano muhimu sana ambao unatoa nafasi kuweza kutoa uzoefu wa mchakato mzima wa kuomba ufadhili wa masomo kutoka serikali ya Korea, na nafikiri kama wengi walivyoeleza hapo awali ni muhimu sana na mna bahati kwa sababu wengine hawakuweza kupata nafasi hii. Kwa jina naitwa Bertha Makilagi, ni mnufaika wa ufadhili wa Korea 2019, KGSP Scholar 2019, na niko hapa Korea kwa ajili ya masomo ya PhD. Ushauri sasa sijaelewa kama nijibu swali au nitoe experience yangu. Unaweza kutoa experience yako kwa kifupi kidogo? Okay. Nafikiri mengi sana yameshaongelewa, kwa hiyo nafikiri sitataka kurudia, lakini nafikiri ushauri wa kwanza muhimu ni kuweza kujitahidi kuandaa documents zote zinazohitajika mapema sana, kwa sababu documents ni nyingi na zinahitaji kupitia michakato mbalimbali, kama ni copy, kama ni notarization, ni muhimu sana. Kwa hiyo nafikiri ushauri wangu wa kwanza ni kuweza kujitahidi kuandaa documents zote mapema, ili hata ukiweza kusubmit documentation zako mapema ubalozini itakuwa ni manufaa kwako wewe, kwa sababu kama wakizichambua wakiona kuna document yoyote inakosekana au imekosewa, ukiwa na bahati na yule anayezipokea anaweza akakwambia ili uweze kuirekebisha au kuleta document ambayo inakosekana. Nafikiri hiyo ndo ushauri wangu wa kwanza.
Halafu naam. Sawa, endelea Dabetha. Unaweza ukaendelea tu, hamna shida. Okay, sawa. Na ulipokuwa una apply PhD nafikiri huwa mnatakiwa kusubmit proposal. Je, ni proposal ya namna gani ambayo unatakiwa kuisubmit? Ni very detailed proposal ama tu just a simple proposal? Okay. Nafikiri mdau wa kwanza ameeleza, nafikiri dada Lulu, katika hiyo stage sio lazima uwe na exact title ya kitu unachotaka kufanya. Lakini ukifika level ya PhD, obviously unajua kwa nini unataka kwenda kusoma PhD. Lazima unakuwa angalau una rough idea, yani maeneo gani au ni area gani au ni research focus gani unataka. Kwa hiyo unaweza ukasubmit proposal yenyewe ni very short, ni labda 1 or 2 pages. Ni kueleza tu idea ya kitu unachotaka kufanya. Kwa hiyo sio lazima uwe na exact title kwamba hii ndo piga ua nikisubmit ndo haibadiliki, hapana. Unaweza ukawa na rough idea ya kitu unachotaka, kwa sababu wanahitaji kujua wewe kama unataka kuja kusoma PhD. Maana umeshafanya bachelor's, umemaliza masters, unaenda PhD. Lazima uwe na area of interest ambayo unataka kuiandikia. Kwa hiyo idea utakayokuwa nayo unaweza unaiandika, kwa sababu pia nafasi wanayokupa kuandika submit proposal kubwa ni just a rough idea, I think 1 or 2 pages ambao unaweza kusubmit. Lakini vile hiyo thesis title yako au hiyo proposal yako utakayo submit ina determine sana chuo ambacho unaweza kupata, kwa sababu ukiandika labda mfano masuala ya development na kama inategemea umetumia process gani, kama umetumia embassy track au university track. Kama ni embassy track umechagua vyuo vitatu tofauti. Kwa hiyo ile title yako pia itadetermine kuchagua kati ya zile vyuo vitatu ambavyo umeviselect kwenye application yako, kwa sababu utapata chuo ambacho kiko more wana ujuzi zaidi na hiyo title ambayo umeiandika. Kwa hiyo ingawa unaweza usiandike exact kitu proposal ambayo unaweza ukaifanyia kazi au subject, lakini area utakayoandikia ina matter sana na chuo ambacho utaweza kukipata, ita determine chuo chako. Naam. Asante sana dada Betha. Na wewe unachukua masomo ya science ama art? Kwa mimi nachukua masomo ya arts, nafanya development cooperation. Okay. Asante. Kaka Amos unatusikia? Ama David Simiu? Hello? Yes, Mr. David. Habari? Nzuri kabisa, unatusikia? Yeah, nakupata. Asante. Sasa tungeomba na wewe ushare experience yako kwa kifupi. Okay. Experience yako kwa kifupi kuhusu kuchagua profesa na hii proposal ambayo unatakiwa kusubmit. Okay, kwanza habari za usiku watu wa Korea na mchana kwa Tanzania. Mzee Masuka, naomba nitambue kwako. Shikamoo. Najua unaweza usijibu sasa hivi, lakini natambua kwako. Marhaba bwana, nipo. Okay, ndio, kwa experience yangu umesema kwanza naweza nikaongelea kuhusu kuchagua professor, right? Yes. Yeah, ni vyema kama unataka kuja kusoma, yani if you are seriously interested, kitu cha kwanza ni kufanya research kwanza ya Korea nzima, kwa sababu kama ukifanya vizuri research yako, hata kama ukiitwa kwenye interview, hasa kwa wanaopitia embassy ambako mimi nilipitia, itakuweka katika position nzuri. Wanaweza kuuliza direct, lakini katika maelezo yako unaonesha kwamba of course kuonesha kwamba unaijua Korea ni kuonesha kwamba you're interested na Korea. Kwa hiyo itakupa edge fulani, lakini pia itakusaidia kwa kutafiti vyuo ambavyo unatamani kusoma. Kwa hiyo ukipita kwenye website za vyuo, na wenzetu wako vizuri kwenye website zao, kuna hadi contact za professors. Kwa Korean
kupitia kwa hii scholarship wala hupaswi yani hautakiwi, sio kama unakatazwa, lakini sio requirement kumfahamu hata profesa wako. Mimi mpaka nakuja mwaka jana kwenye programu yangu ya PhD, sababu nilisoma mwaka mmoja, nilikuja na Dodabeta mwaka mmoja, mwaka 2019, ambako mwaka mmoja nilitumia kwa language, mwaka jana mwishoni ndio nikaja kuanza masomo yangu. Kwa mpaka nakuja kuanza masomo yangu simfahamu profesa wangu atakuwa ni nani. Kwa wala huhitaji, yani it's not a requirement kumfahamu. Kwa hiyo kwa scholarship hii specifically haina umuhimu sana kumfahamu au kujua profesa wako ni yupi, lakini wewe kama muombaji unapaswa upitie vile vyuo website zako, waone maprofesa wa kwenye hiyo department au major ambayo utakuja kufanya, na ukisha waona, kwa mfano kwa mimi nakuja kusoma PhD, kwa ni na uhakika watu ambao wanakuja kunisimamia wamesha fanya tafiti nyingi, wametoa machapisho ya kutosha. Kwa hiyo nitapitia machapisho yao nione mwelekeo wao wa research ni upi. Nikishafahamu hivi vitu vyote, inaniweka katika, kwa mimi kwa experience yangu nilikuwa nafahamu kwamba okay, kama nikija katika hiki chuo nitakutana na facilities hizi, nitakutana na wataalamu wa aina hii, lakini pia nitapata ujuzi wa aina fulani. Kwa unakuwa na idea uchague chuo kipi hasa. Kwa ndio advantage pekee ya kufahamu professors wanaohusika na field yako mapema, lakini kwenye process ya scholarship yenyewe wala haitahitajika wala hautaulizwa kwamba unafahamu wala document yoyote kutoka kwa profesa wako kutoka huku, lakini itakusaidia wewe mwenyewe kufahamu na kuchoose department au chuo ambacho unahitaji kufanya. Kwa hiyo mimi nilikupitia maprofessors, kuona zile CV za maprofesa na machapisho waliyofanya, ili nifanya nipate urahisi wa kuchagua chuo au kuchagua vyuo ambavyo ninaweza kuomba. Na ilinisaidia kwa sababu katika vyuo vyote nilivyoomba nilipata admission. Kwa hiyo nilikuwa ni mimi nichague niende nikasome wapi sasa katika vyuo vitatu. Lakini kama ambavyo labda wameshasema mwanzoni watu, ukifanya choice mbovu ya vyuo unaweza kupita hadi ile final stage ya embassy, lakini ukakwama kwenye chuo. Mwaka wetu ilibidi tuje watatu kwa kupitia embassy, mimi na Betha na mtu mwingine, lakini yule mtu mwingine hakupata chuo cha kuja kusoma. Kwa hiyo tukaja wawili tu, tukawa tumebana nafasi ya mtu mwingine. Kwa ni vyema sana kufanya utafiti, know the universities, fahamu fields walizoko ma professors, itakupa idea kwamba okay, unaweza kuomba. Sasa asante sana Mr. David Simiyu. Hii scholarship huwa inatolewa kwa kupitia vyuo 65, na hivyo vyuo 65 ni moja kati ya the best universities here in Korea. Kwa hiyo kama wazungumzaji wengi walivyosema, ni vizuri ukafanya research. Nafikiri kwenye document ambazo tuliwatumia wengi wenu kwa email, kama hatuja kutumia unaweza ukatutumia email yako kwenye chat box yetu, na baada tu ya kumaliza huu mkutano tutakutumia hiyo email yenye application forms pamoja na list ya vyuo pamoja na kozi. Tungeomba kabla ya kuapply ni vizuri sana ukaenda through the universities, ukazifanyia research pia online na kujua kama una qualify. Lakini na kama wengi pia walivyosema, ni vizuri sana ukawasiliana na chuo. Unaweza ukaandika email ama ukajaribu kuwapigia kuuliza kama je, hivyo vigezo ulivyo navyo vinatosha wao kukupa hiyo scholarship. Vyuo vingi vya hapa Korea vina ufahamu wa hiyo scholarship ya KJSP. Kwa hiyo ukiwapigia ama kuandikia email na kuambia tu kwamba mimi nina interest ya kuapply kwa kupitia hii scholarship ya KJSP,
na nilikuwa ninaomba maelezo kadhaa, basi mara nyingi huwa wanajibu kwa haraka. Asanteni sana. Asanteni sana. Kuna kitu samani. Okay. Ya, kuna kitu niongeze kimoja kutokana na uzoefu wa watu niliokutana nao huku waliopitia hii program na watu waliokutana nao pia. Vyuo hivi kama ulivyosema, hivi vyuo 65 vina ranks tofauti. Kuna chuo ambacho ni bora zaidi katika nchi, kuna chuo cha pili bora katika nchi, kuna chuo cha tatu bora katika nchi. Hivyo, yani kuna ranks hizi. Sasa the higher the rank the university is, the harder is it to get. The competition is too high, hata kwa Wakorea wenyewe. Kwa hiyo ukiwa na choices ya vyuo mfano vitatu, changanya. Yani kama unajiamini vizuri, una GPA nzuri, maandiko yako ni mazuri, weka iko the best university. Alafu weka na kingine cha hapo katikati. Yani walau uwe na uwanda mpana. Usichague the best 3 universities in the country. Unaweza ukafanya hivyo na unaweza ukapata. Watu na marafiki zangu hapa ambao wapo hivyo vyuo na walichagua vyuo hivyo tu na wakapata. Lakini kuna watu ambao nawafahamu nyumbani walikosa, na ukiwauliza wanasema it's because of my choices katika universities. Kwa ushauri wangu, ingawa sio, it's not that important nadhani, lakini ni muhimu ukiweka hata kimoja ambacho kipo katika ranki ya kawaida. Kwa kuongezea hapo, kitu ambacho kitakusaidia kujua chuo gani kiko the best, kipi ambacho ni cha kawaida, nenda Google, andika top ranking university in Korea or list of Korean university, utaona chuo gani ambacho 2021 kinaongoza, nini kinafuata mpaka chuo cha mwisho. So jitahidi ku apply within 20. Unaweza ukachagua vyuo 20 bora Korea mwaka huu ka apply, na kama David alivyosema, unaweza ukachagua chuo cha kwanza ukachanganya chuo cha 15, chuo cha 20, it's okay. Alafu pia kwa wengine naona hapa mnatuma ujumbe, inaonekana hamjaanza ku apply, muda unakaribia kuisha. Kwa hiyo jitahidini ku apply ndani ya muda. Yani kama unaanza ku apply leo, yani leo ndo umefanya maamuzi, basi jitahidi, yani fanya kwa moyo wako wote. Tumia muda wako wote, tenga muda wa kutosha u apply scholarship. Labda dada sisi, kuna kitu naomba nichangie hapo. Sawa, Mr. Msuko. Kuna mtu alikuwa anataka kufahamu kwamba ni mahali gani unaweza ukacertify vyeti vyako. Sasa inategemea uko wapi. Kama uko nje ya nchi, embassies unaweza ukacertify. Lakini kama uko nyumbani pia, basi uende kwenye taasisi ambazo zinakubalika. Na nafikiri kule nyumbani unapoleta hizo documents kwenye universities inabidi upite pia foreign affairs kucertify hivyo vyeti vyako. Kwa hiyo kwa wale watu ambao watakuwa na ugumu wowote, basi watatutumia kwenye email, tutaweza kuwa link na mahali ambapo wanaweza wakacertify. Kwa kuongezea hapo, nilipata pia changamoto katika swala zima la ku notarize certificates. At the end of the application, chuo changu ananitumia email, kwa maana tu ndienda kwa mwanasheria akagonga muhuri. Lakini wakataka viwe notarized, like official notarization. So unatakiwa uende wizara ya elimu. Kama uko Dar es Salaam, nenda ofisi ndogo ya wizara ya elimu. Kama ni Dodoma, nenda Dodoma. Utagongewa vyeti vyako muhuri. Ukitoka wizara ya elimu, unaenda wizara ya mambo ya nje, wanakugongea muhuri, na kote huku ni pesa unatoa. Wizara ya elimu unaweza ukagongewa bure, lakini wizara ya mambo ya nje unatakiwa kila kitu nakilipia, kama sio 20,000 ni 10,000, nimesahau. Lakini cheti kimoja kina range either 10,000 au 20,000. Ukitoka wizara ya mambo ya nje ndo unaenda embassy, ndo wanakupatia muhuri. Na hii process yote inaweza ikachukua muda. Kwa embassy wanaweza wakatumia siku 1 au siku 2. Kama ukionyesha una haraka unaweza ukafanywa ndani ya siku 1, lakini napo inategemea kama sijui ni ambassador au ni nani ambaye anagonga muhuri awepo ofisini. Ndio maana nasema kwa wale ambao ndo umeanza kufanya sasa hivi, inakuwa ni vigumu kupata recommendation letter. Kwa walimu wetu ni wasumbufu sana, na mwingine si muelewa kabisa. Unakuta chuo kizima unamfahamu walimu mmoja, lakini ni msumbufu, hataki kusaidia. Kwa hiyo ni vizuri ukaanza process mapema.
Asante Sisi samani, unaweza kuniruhusu tena kuongea kuhusu hicho kitu cha kucertify kwa watu sawa. wanapitia embassy? Sawa dada. Kwa embassy mimi nilipopitia embassy nilienda kucertify kwa mwanasheria kwa sababu actually pale ubalozi wenyewe ndio wanapitia hivi vitu ili kukuita kwenye interview na kufanya kila kitu. Kwa hiyo mimi nilienda tu kwa mwanasheria, tena it was free. Niliprint my original certificates, kwa hiyo nilidhani labda original certificates zinafaa. Kwa hiyo wakati namtuma mtu apeleke kwa mkono form zangu pale ubalozi, walivyozifungua akasema hizi zetu bado havijawa certified. Kwa hiyo wakamuelekeza sehemu ya kwenda kuvicertify. Ni sehemu ya mahakama nafikiri pale, sababu ubalozi uko kule Posta, kwa kuna mahakama nyingi kule. Walienda mahakamani pale wakagonga. Kwa embassy track, don't worry much about vyeti vyangu. Kama dada Debora hapa atakumbuka, mimi nilipofika huku wakati nakuja sasa kuanza chuo ndio nikavipeleka ubalozi wa Tanzania hapa Korea, ndio wakavicertify. Kwa kama unapitia embassy, muhuri wa mahakama unatosha kukupitisha. Lakini wakati unakuja sasa kuingia chuo, utaenda ubalozi wa Tanzania hapa Korea, watakucertify bure. Asante sana kaka David. Na nafikiri mzungumzaji aliyepita alizungumzia sana kuhusu kuchagua vyuo. Pia ningependa kusisitiza hapo, wengi wetu tumekuwa tunataka kuchagua vyuo ambavyo vipo mijini tu. Na hilo lilinipata mimi nikiwa nina apply, nilifikiri labda vyuo ambavyo viko nje ya mji kutakuwa kijijini sana. Lakini Korea ni nchi ambayo inafanana labda karibu kila sehemu iko sawa tu. Kwa hiyo kuna miji ambayo watu wengi wamekuwa wana apply, competition yake imekuwa kubwa sana. Kama mji wa Seoul, Busan pamoja na Daegu, nafikiri Daegu au Daejeon. Kwa hiyo ukiapply nje ya mji pia naona chances zinakuwa kubwa. Kwa hiyo kama wengine walivyosema kwamba labda utatakiwa kuchanganya vyuo, kwa unaweza ukachanganya kwenye miji, usiapply vyote ambavyo vipo miji mikubwa, changanya usiapply vyote ambavyo ni viko vina rank juu sana, kwa sababu elimu yao ni nzuri sana. Hata vyuo ambavyo wanasema kina rank chini ni chuo kizuri sana, labda hata Tanzania hatuna kama hicho. Kwa hiyo vyuo vyao ni vizuri, usipate hofu kwamba mbona hiki labda ni cha 10 na ngapi huko cha 20 labda kitakuwa kibaya ama kitakuwa kitambuliki nchini. Hapana. Hivyo vyuo ambavyo vimepitishwa na NID kwa ajili ya watu wa KGSP kupata masomo yao ni vyuo vizuri sana, kwa sababu KGSP inachukua pia watu kutoka mataifa tajiri. Kwa hiyo amevipitisha moja ya vyuo vizuri Korea kwa ajili ya kutoa hiyo scholarship ya KGSP. Sasa tumepokea maswali mengi, nafikiri moja kwa moja tutajaribu kuyajibu haya maswali, na kama muda utaruhusu basi tutapokea maswali ya moja kwa moja kutoka kwenu pia. Kwenye haya maswali naomba presenters wetu yoyote ambaye atakuwa anajibu jitahidi kulijibu swali kwa kifupi na kuwa dialect. Swali letu la kwanza linahusiana na form namba 1 to 6 zinapatikana wapi? Form namba 1 mpaka 6 wapi mtu anaweza kuzipata? Dada Lulu Maleko, unaweza kutusaidia hilo? Ndio, hizo form unaweza tu ukaangalia online. Yaani wewe ukiandika Korean Government Scholarship, kuna sehemu inakupeleka directly, kuna link utaifungua kwenye website yao, itakupeleka directly kwenye hizo form na unaweza ukadownload. Zinapatikana kiurahisi sana online. Wewe andika tu Korean Government Scholarship, alafu link itakuja, utadownload form zako zote utapata. Na Unasema? Aliyeuliza swali kama hajapata application form zetu anaweza akatutumia email, tukamtumia application form. Ubalozi unaweza kukutumia hizi application forms. Kwa hiyo tunaomba tutumie email yako, na baada
hii seminar tutatuma hizo application forms ambazo nafikiri form number 1 to 6 zipo ndani yake. Swali letu la pili, wakati unaendelea na maswali dada Sesi, kama unaweza ukaangalia pia, kuna huyu Ramadhani Mkumbachi amenyosha mkono muda mrefu, labda anaweza kuwa na kitu anataka kuzungumza. Sawa, tunaweza tukayajibu maswali kwa uharaka Mr. Masuka, alafu tukawapa nafasi watu wa kuuliza maswali ya papo kwa papo. Definitely. Sawa. Asante. Basi ndugu Ramadhani, tutakupa nafasi baada ya kujibu haya maswali ambayo yameshatufikia tayari. Asante. Watu wengi wanauliza deadline ya hizi scholarship kwa kupitia embassy ni lini? Na mtu anaweza akajuaje hiyo deadline? Je, kwenye application form kuna deadline? Kwenye application form hakuna. Lazima waende kwenye website ya embassy. Kwenye website ya embassy ndio kuna deadline ambao nimecheck leo ni tarehe 17 mwezi wa 3. Tarehe 17 mwezi wa 3. Yeah, na kuhusu deadline za vyuo inabidi mtu aangalie chuo kimoja kwa kimoja. Ni vyuo deadline za chuo ziko tofauti. Kwa mfano chuo ambacho niliapply mimi mwaka jana deadline yake ni tarehe 19 mwezi wa 3. Kwa yani inakuwa deadline tofauti. Sawa. Kwa kuongezea hapo kwenye deadline za vyuo, wakiangalia kwenye ile guidebook ya application, vyuo vipo na deadline zake. Okay, asante sana Bwana Chacha. Na swali la pili nafikiri hili limeshajibiwa tayari. Swali la 3 linasema kwamba je, mtu mwenye advanced diploma ama postgraduate diploma anaweza aka-apply hii scholarship? Nadhani hilo swali lilijibiwa. Sikumbuki kama ni dada Mariam au dada mwingine pia aliongea, alisema kwamba dada Recho alisema kwamba watu wasiogope, wanazungumzia first degree au equivalent. Kwa hiyo inaweza ikawa advanced diploma au whatever ambayo inakuwa equated na first degree. Kwa hiyo nadhani kikubwa ni kuangalia tu kwamba kinachotakiwa kama anapitia chuoni wanazungumzia awe na qualification zipi. Lakini kwa ufupi ni kwamba advanced diploma kwenye vyuo vingi inakuwa regarded kama first degree. Asante sana Mr. Masuka. Swali la 3 linasema kwamba je, mtu mwenye transcript tu naye anaweza aka-apply scholarship kama bado hujapata zile certificate, university certificate na transcript tu? Je, unaweza uka-apply scholarship? Ndiyo, unaweza kuapply as long as by August mwishoni huo una uhakika huo umeshapata certificate yako. Sawa. Asante dada Mariam. Swali jingine linasema hivi, since the recommendation letters are submitted in sealed envelopes, is it necessary to submit form number 5? Kuna mtu? Nitajaribu kujibu. Okay. Yes, dada Rachel. Unatakiwa napata mwingiliano hapa kidogo, samani. Unatakiwa uwasiliane na mwalimu wako. Sio lazima awe profesa kama ambavyo document zinasema. Unatakiwa uwasiliane na mwalimu wako ambao unataka kurecommend, muelezee situation yako kwa maana walimu wengi hawafahamu hii scholarship. Muelezee mwalimu, nimepata hii opportunity nataka kuapply na guideline ya kuandika hii barua wametoa, unampatia maelezo ambayo yako clear. Then akisha kuandikia ile barua unampatia maelekezo. Akimaliza kuiandika ile barua aiweke ndani ya bahasha, then aweke signature yake pale bahasha inapofungwa na agonge muhuri. Then akutumie wewe hiyo document.
Kwa hiyo ukituma dokumenti zako ukifanya attachment, sehemu ya form number 5 utaandika katika envelope ya mwalimu pale, utaandika this is form number 5 at the upper right corner of the envelope. Is it upper or left? Utaangalia maelezo yanasemaje. So ukishamaliza unazibind zote pamoja unatuma. Lakini sio kwamba mwalimu aitume chuoni form separate na dokumenti zako ziende separate. Zote zinatakiwa ziende pamoja. Okay. Na hakikisha hiyo barua yani isionyeshe ni hata kama imenyanyuka kidogo, iwe very sealed, isionyeshe kama kuna harakati hapo za kufunguliwa. Asante sana. Watu wengi wamekuwa wanaomba mwisho tu share recording ya seminar. Tumeirekodi na tutaiposti kwenye YouTube channel yetu, na tutatumia jina la YouTube channel ya Tanzania Embassy hapa Korea, ili kama kuna vitu utakuwa unataka urify ama uone ulichelewa kidogo kuingia na unataka kuona majibu ya mwanzo, unaweza tu ukaenda ukaangalia mara tu baada ya kumaliza semina yetu. Sasa nafikiri bado tuna muda kidogo umebaki, tutachukua maswali kama 5 kutoka kwa washiriki ambao wanataka kuuliza maswali ya moja kwa moja. Tukianza na ndugu Ramadhani. Ramadhani amekata tamaa, simuoni tena hapa. Naona hapa Ramadhani Mkumbati, nafikiri ni Ramadhani Haya, nadhani anapatikana. Hello, ndugu Ramadhani. Sasa nitaka kuuliza swali moja. Kwanza ni ushukuru balozi wa Tanzania nchini Korea pamoja na moderator na wote mliohusika kuandaa hii platform. Swali langu linakuja hivi: kama nimemaliza masomo nje ya Tanzania and right now I'm back in Tanzania, kwamba kwenye kupata hizi recommendation letter nilikuwa nahisi kama kidogo kutakuwa na ugumu, kwa sababu kumwomba mwalimu nchini Indonesia anirecommend then anitumie mimi huko, kwanza itakuwa ni costful. Sasa nikawa najiuliza kwamba huenda ukawa kuna any means au relief yoyote kwenye situation kama hii. Asanteni. Asante sana. Ndugu Chacha, Mr. Chacha. Ya, nafikiri wewe uliapply ukiwa unatoka nchi nyingine na sio Tanzania. Hapa ulifanyeje wewe? Mimi nilitumiwa recommendation letter kutoka Tanzania kwa njia ya posta. Okay. Yeah. Kuna mtu yoyote ambaye anajibu labda ana experience sawa na mwenzetu ndugu Ramadhani? Nafikiri hapo jibu ni very straightforward, kwamba ili upate, kwa sababu hao watu hawataki kwenda nje ya utaratibu, na utaratibu ni kwamba fomu zako zote lazima zifike mahala zikiwa pamoja. So by any means make sure that they are together. Sawa. Ndugu Ramadhani, nafikiri umepata majibu na tutaendelea kufuatilia, na kama unatufuata kwenye akaunti zetu za social media, kama tutakuwa tunajibu lingine basi tutajaribu kuupdate hapo. Naomba nijibu kidogo kwenye ile swali. Sawa dada Shura. Sawa. Mimi recommendation zangu zilikuwa tofauti kidogo kwa sababu kwa jinsi ninavyokumbuka haikuwa barua in search. Actually recommender wangu mmoja nilimtumia hiyo form number 5. Kuna maswali pale, alijibia pale chini yake. Yaani how do you know this? Akajibu pale chini. How do you nini? Akajibu vile vile akanitumia. Kwa hiyo I don't know, labda na nilipeleka hivyo kwa sababu kumsumbua tena profesa nayo inakuwa ni shida. Kwa hiyo nilipeleka akiwa amejibu hivyo, sio kama barua, yani alijibu tu yale maswali kama yalivyo kwa chini yake. Kwa hiyo alivyoyajibu dada wa shule uliasil mwenyewe kwenye bahasha ama ulipeleka hivyo yakiwa hayako sealed? Alinitumia yakiwa sealed, lakini nilimuuliza umeandika barua?
Akasema hapana, nimejibu kwa chini yake. Then yeye ndo akaniambia nimejibu hivi, akanionyesha kwa email jinsi alivyojibu. Kwa hiyo mimi nikabaki kumbe ndo umejibu hivyo, hukuandika barua. Akasema sikuandika barua, muda sina. Nikaichukua nikaipeleka hivyo hivyo. Ndio yalonikuta mimi hayo. Labda moderator nichangie kidogo hapo. Sawa. Mara nyingi kwenye recommendation letters huwa wanataka ziende moja kwa moja. Kwa hiyo huwa kuna vitu vingi ambavyo wewe unaweza kaniomba mimi ni kuandalia recommendation letter, lakini nikiongea na wewe naweza nikakwambia lakini nitakapoandika pengine nitaandika vile ulivyo. Kwa hiyo kikubwa nadhani ni kufuatilia kidogo hapo. I'm sure pale embassy wako very strict. Kama hujaenda na hiyo ambayo imefungwa wanaweza wakasumbua. Lakini kwenye vyuo pengine tunaweza tukacontact hivyo vyuo vinavyohusika kama recommendation letter inaweza ikatumwa moja kwa moja, kwa sababu kama huyu walimu wake wako amesema wapi? Indonesia. Amesema Indonesia. Sasa Indonesia atume Tanzania, alafu Tanzania ndio zije zitumwe Korea. Kama anaamua kupitia hii ya university itakuwa a bit complicated. Kwa hiyo you can ask from the university kama huyo anaye recommend anaweza akatuma hiyo barua hiyo recommendation letter moja kwa moja kwenye university. Lakini vyuo vingi sasa hivi vinakubali recommendation letter kutumwa moja kwa moja. Sasa I'm not very much sure about this. Kama alivyosema moderator, tutaifuatilia kwenye baadhi ya vyuo na kuona kama inaweza ikawa one of the alternatives kutuma moja kwa moja kwao. Sawa, asante. Na kuna mtu pia aliuliza kama anaweza kuapply kwa kutumia channels zote. Ningependa nilijibu hili moja kwa moja. Nafikiri kwenye form zao wamekuwa very specific kwamba utumie channel mojawapo. Ukitumia zote unakuwa disqualified hapo hapo. Kwa hiyo ni lazima uchoose either kutumia embassy track ama kutumia university. Kwa hiyo usijaribu kabisa. Kuna muda mwingine watu walikuwa wanajaribu like anaona kwamba anaweza abati yake kaangukia sehemu moja, lakini hawa watu system zao ziko vizuri kweli. Kwa hiyo utakapoona tu jina lako limejitokeza mara mbili kwenye system wanakudisqualify muda huo. Kwa hiyo channel ni moja tu ya kutumia. Kuna mwingine mwenye swali pia? Kuna sawa dada Deborah. Ndio, naona kuna mtu alikuwa ameulizia kwamba kuna kipengele cha language study plan, nini kinajazwa hapo, na kipengele hichi kinaonekana ni kipengele kipya katika fomu za mwaka huu. Na huwa hii kozi moja ya sharti ni kwamba mnatakiwa mjifunze lugha ya Kikorea kwa mwaka mmoja. Na endapo ukiwa kwenye language course usipoweza kufaulu ile mitihani yao, inakuwa mitihani ya Korea, inakuwa topic, kuna level ambazo wanataka ili uingie chuo. Sasa kuna vyuo vingine lazima uwe na hii topic result ili uweze kuingia, lakini vyuo vingine ukiangalia kwenye zile form zinaonyesha kwamba zinatoa kozi kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo vyuo vinaweza labda vikakutetea, lakini lazima kufuata kwamba unapokuja Korea ujue kwamba utajifunza lugha na uhakikishe kwamba umefaulu ili uweze kuendelea na masomo yako. Na nimeona pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakishindwa kufaulu hii lugha ikawasababishia kurudi nyumbani, japo wanakupa nafasi ya miezi 6. Nafikiri watu ambao wamepata KGSP wanaweza wakalielezea ili kwa undani. Kwa hiyo kulingana na hizi namba za watu ambao wanarudi nyumbani zimeongezeka, nadhani wameongeza kipengele. Asante sana dada Deborah. Kama dada Deborah alivyosema, kwenye hii scholarship unatakiwa kusoma lugha pamoja na culture ya Kikorea kwa mwaka mmoja kabla ya kuanza masters yako.
nafikiri kwenye form za nyuma kulikuwa hakuna hiki kipengele cha language plan. Kwa hiyo tutajaribu kufuatilia kwa watu ambao wameapply recently na kujua ni nini hasa walijaza na tutawajulisheni. Na kama ni kipengele kipya, ni kama dada Debora alivyosema, ni kuelezea tu na kuweka commitment yako ya kwamba uko tayari kujifunza, unapenda lugha mpya na uko tayari kujifunza. Nakumbuka mimi kipindi nina apply, hilo lilikuwa ni swali mojawapo kwenye interview yangu, ni namna gani nitaweza kwenda ku catch up na lugha mpya. Kwa hiyo walichotaka tu kusikia ni commitment yangu na ambavyo niko open kujifunza lugha mpya na kutaka kujifunza utamaduni mpya, kwa sababu wanajua kama ni mtu ambaye hutaki kujifunza utamaduni mpya, itakuwa ni vigumu sana kwako ku catch up na Korea, kwa sababu tayari ina utamaduni mpya na uliouzoea. Kwa hiyo nafikiri kama ni kipya kabisa, basi hilo ndo ambao unaweza kulielezea kwamba uko tayari na unapenda utamaduni mpya na uko tayari kujifunza huo utamaduni mpya. Uoneshe tu utayari wako wa wewe kujifunza utamaduni mpya pamoja na lugha mpya. Asante. Kuna yeyote tena mwenye swali? Yes, dada Lulu. Hapana, sina swali. Asante. Nafikiri muda wetu pia umetutupa mkono. Kama kuna mtu mmoja anaitwa Ridhiwan Ndaro, naona kuna kitu anataka kuzungumza au kuuliza. Naomba okay. Nafasi. Sawa. Ridhiwan, sawa. Karibu za maswali. Karibu ndugu Ridhiwan. Karibu Mr. Ridhiwan. Labda wakati Ridhiwani anajaribu kuunganisha, niongee kidogo na kitu kimoja, nataka vitu viwili niongee hapa. Sawa. Moderator, umeniruhusu? Nimekuruhusu Mr. Masoka. Yeah, ukiangalia hii discussion ya jinsi ya kuweza kujiongea hizi fursa, inajionyesha wazi kwamba lazima ufanye research. Unapoenda kwenye chuo ambacho unataka kujiunga, lazima ujue zinatolewa kozi gani na wana vigezo vipi. This is very important kwa sababu bila hivyo utajikuta unajaza vitu ambavyo unakuwa nje kidogo. Lakini imezungumzwa issue ya lugha hapa. Nilisema pale mwanzoni kwamba Wakorea wanatoa hizi scholarship ili kuweza kusaidia nchi zingine ziweze kushare experience na ziweze kusogea hapo kutoka hapo tulipo. Kwa hiyo ili uweze kuelewa vizuri maendeleo ya Korea na jinsi walivyopita mpaka kufikia hapa tulipo, ni kwamba lazima utamaduni na lugha yao uifahamu kidogo. So nadhani kitu hicho ni muhimu na lazima uonyeshe commitment, kwa sababu bila commitment ya kufahamu lugha na utamaduni wa Korea itakuwa vigumu kidogo kufahamu baadhi ya vitu ambavyo unataka kufanya. Lakini kingine ambacho nilitaka kukumbushia ni kwamba kwenye study plan yako lazima uweke wazi unategemea kufaidika namna gani na hii program na utachangia vipi katika maendeleo ya nchi yako. Hicho ni kitu muhimu sana kwa taasisi au serikali zinazotoa scholarship. Usionyeshe kwamba wewe unakuja una apply for that scholarship kwa manufaa binafsi. You see? Lazima uweke mazingira ambayo uonyeshe kwamba itakusaidia, lakini vile vile watu wengi zaidi wanaweza kufaidika kutokana na wewe kupata hiyo scholarship. Ni hayo tu machache nilitaka kuchangia
na kurudishia kwako moderator. Asante sana ndugu Ridhiwan, unaweza ku-unmute? Halo. Halo, tunakusikia Mr. Ridhiwan. Sawa, mimi naitwa Ridhiwani Magawa kwa majina yangu nafahamika kwa hivyo. Mimi currently ni mwanafunzi wa chuo kimoja kiko India. Na malizia masomo yangu ya degree ya Bachelor of Business Administration. Napenda kuwashukuru kwanza kwa kutugea information hizo. Sema nilikuwa naomba kitu kimoja kwamba kama mnaweza kutusaidia kwa ambao wameshatuma emails kwenye chat, basi tumieni link kwa ajili ya kujaza hizo form au hizo form tutumie tuweze kujaza na labda details ambazo zinatakiwa kwenye kujaza hizo form ili tuweze kujaza. Maana kama mimi nilikuwa sijui kabisa, niliambiwa na rafiki yangu, nikasema ngoja niangalie, nika contact kupitia social media account ya Insta, mkanijibu, mkanitumia hii link ya kupitia Insta, ndio nikaweza kujiunga kwenye meeting. Sasa nilikuwa basi naomba mfanye hivyo kwamba mtutumie hayo maelekezo kwenye email hizi tukuleshishia sisi tuweze kufanya hilo swala. Kama mimi namaliza mwezi wa 6 ndo namaliza, na sijajua kama inawezekana nikapata au vipi, ila ningependa kuapply. Ndio Sawa. Asante sana ndugu Ridhiwan, na mara baada tu ya kumaliza hii semina yetu tutatuma. Tunaomba kwa watu ambao bado hamjapata hizo form pamoja na list ya view, muendelee kututumia email zenu kwenye chat box yetu, na sisi basi tutawatumieni hizo application forms. Nafikiri muda Yes, ndugu Owen Nelson. Magashi Joseph, uje una swali lolote? Ndugu Magashe, nafikiri unajaribu kuongea, una swali lolote? Okay, naona network inasumbua kidogo. Hapana, sina swali. Nashukuru sana. Okay, asante sana. Haya basi, naona muda umetutupa mkono, lakini kukuwa na swali moja hapa naomba tulijibu kwa haraka. Kuna mtu anauliza parents proof of citizenship and applicant proof of citizenship. Nafikiri hapa proof of citizenship ni vyeti vyako vya kuzaliwa. Nafikiri unaweza ukatumia vyeti vya kuzaliwa ama vyeti vya kifo. Samani, sijajua kwa walio apply mwaka jana kama walitumia hii inaitwa kitambulisho cha utaifa, lakini nafikiri vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya kifo pamoja na passport vinafanya kazi. Kuna wengine ambao unakuta wazazi wao hawana vyeti vya kuzaliwa, wanatakiwa attach affidavit. Okay, ni kweli. Attach affidavit pamoja na kitambulisho. Kama mzazi wako ana kitambulisho cha utaifa, una attach vyote pamoja. Na unaviandikia kwamba hiki ni nini. Okay. Asante sana dada Rachel kwa clarification. Lakini kuna mwingine tena ameuliza hapa kwamba recommendation letter zote lazima zifungwe kwenye envelope. Yes, nafikiri waongeaji wetu wengi wamelizungumzia hilo. Ni lazima zote uzifunge kwenye envelope, na envelope tofauti. Yule anayekurecommend unabidi yeye ndio afunge na akutumie wewe. Kwa hiyo sio wewe unayetakiwa kufunga, ni yule ambaye anakurecommend. Ningeomba kaka Simiu, David Simiu, kama una neno lolote la kumalizia kwa hawa wenzetu ambao wanapanga kuapply mwaka huu. Hapana, sema tu wakati wa kuchagua watu wa kuwafanyia recommendation ni lazima kwanza wahakikisha wanawafahamu vizuri, au kama hawafahamiani, maana unaweza kusoma chuo
na kuna mkufunzi pale chuoni mnafahamiana na ana uwezo wa kukufanyia recommendation, hiyo itakuwa ni best option. Lakini kama ni mtu tu ulikuwa na attend darasani kwake amfahamiani personally, basi fanya jitihada umuone physically, na ukiwa tayari na nakala ya vyeti vyako, lakini pia tayari kumimpress kwa kitu ambacho unataka kufanya, inakuwa ni rahisi kwake kukuandika kadri na ulivyomuelezea. Alafu ukiona mtu ana dalili za kutokuwa na utayari, mfano yuko busy sana au hakupi nafasi hata ya kukuona unapojaribu kumuona, au hajibu email zako ukimwandikia, au apokee simu au ajibu message, huyo ni mtasumbuana tu mwishoni. Deadline imefika na hajaandika chochote. Kwa make sure una lecturers ambao unaona kama umesoma vyuo ambao of course chochote, hakikisha una multiple options. Unafuata huyu, kwa ukipata zile ambazo zinahitajika inakuwa ni better. Okay, asante sana. Naona dada Debora Mkwenda ambaye amekuwa akiwatumia hizi application form, anaomba muwe mnamjulisha pindi utakapopata zile application, kwa sababu kuna wengine wamekuwa wanapata, wengine wanakuwa hawazipati kwa wakati. Kwa hiyo ukipata please jaribu kutoa feedback kama umeshazipata tayari. Nafikiri nitatoa nafasi kwa Mr. Masuka kama una neno lolote. Mr. Masuka umemute. Tafadhali unmute. Asante. Nilikuwa nasema kwamba nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru moderator kwa kazi nzuri ambayo umeifanya, lakini pia niwashukuru waandaaji, ubalozi na TANROC kwa hiki kitu mlichokifanya, na pia niwashukuru wale watoa mada wetu ambao walikuwa tayari kushare experience zao kwa manufaa ya wenzetu ambao wako Tanzania. Tunatarajia kwamba hili tulilofanya leo litakuwa endelevu kiasi kwamba itawasaidia watu wengi zaidi kuweza kujiongea fursa hizi ambazo zinapatikana. Otherwise niwatakie usiku mwema Korea na jioni njema Tanzania. Asante sana. Asante sana Mr. Masuka. Na ningependa kuwajulisha kwamba hii seminar leo ilikuwa tu specifically kwa ajili ya aina moja tu ya scholarship. Kuna scholarship nyingi sana ambazo zinatolewa Korea. Unaweza usipate kwa kipindi hiki, lakini kuna nafasi nyingine, kuna aina nyingine ya scholarship. Tafadhali endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Tutaendelea kuwajulisha pale pindi kunapokuwa na nafasi nyingine, lakini leo tumewaomba wanajumuiya wa Tanzania ambao wako hapa Korea waliopata tu scholarship waje watoe experience yao. Kwa hiyo tutakuwa tuna watu wengine ambao walipata scholarship kwa njia nyingine hivi siku za usoni. Tutaandaa pia semina nyingine ambayo itaelezea namna ya kupata scholarship tofauti na hii ya KGSP. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, muendelee kutufuatilia na kujua pindi tunapokuwa tuna hizi nafasi. Najua kwamba ni nafasi ya muhimu sana na ni opportunity nzuri ya kuja kusoma nchi kama Korea, nchi iliyoendelea na ambayo ina kiwango kizuri cha elimu. Na kwa kumalizia tu, kama wengine wasemaji wetu wengi walivyosema, kwenye kujaza hizi form ama application zozote zile, hata sio tu kwenye hii scholarship ya KGSP, hata scholarship nyingine ambazo zitatangazwa, ni muhimu sana kufanya research, kujua kama una qualify. Tutenge tu muda, tenga muda wa kuvipitia vyuo vyote, usigess, tenga tu muda vipitie vyuo vyote vizuri, lakini pia hakikisha kwamba unajaza kwa makini. Wenzetu hapo makini kweli, akisema A ni A, haiwezi kubadilika kuwa B. Kwa hiyo kama wameelezea kwamba ufanye hivi, hivyo ndio ambavyo wanataka kufanya. Lakini hii scholarship ina competition kubwa. Kwa ili uweze kustand out, ni lazima ujaze form zako vizuri, ufanye research na uonyeshe kwamba
kweli una nia. Watu wengine wamekuwa wanaogopa kwa sababu ya GPA. Wanakuwa na vigezo kadhaa, lakini kiukweli sana GPA ya juu sana sio kigezo kikubwa sana, ni namna ambavyo utaweza kujieleza mwenyewe. Kwa hiyo wengi wameelezea kwamba statement of purpose matters. Jielezee vizuri, ni sehemu ndogo ya kuandika, lakini hakikisha unajielezea vizuri, unatafuta mtu wa review, unatafuta mtu wa proofread, kusiwe na makosa yoyote katika uandishi. Nafikiri kwa kusema hayo, ningependa kuwatakia jioni njema wote. Na samahani, nitaongelea na jambo la mwisho. Wengi wamekuwa wanauliza kama je, hii ni kwa ajili ya masters tu, je, vipi kuhusu scholarship za undergraduate? Yes, KJSP pia wana scholarship kwa ajili ya undergraduate, lakini zenyewe application yake huwa inakuwa kuanzia mwezi wa 9, wa 10, wa 9, kwa sababu wenyewe huwa wanaingia tunaita spring semester, wanaingia semester ambayo inaanza mwezi wa 3. Kwa hiyo hizi application ambazo zipo saa hizi ni mahususi kwa ajili ya masters na PhD tu. Na ikifika kipindi hicho tutatoa pia seminar kwa ajili ya scholarship za undergraduate. Kwa hiyo watu undergraduate na nyie pia msikate tamaa, kwa wana scholarship kwa ajili ya undergraduate, na muendelee kutufuatilia. Tutakapokuwa na nafasi zote zile tutaziposti kwenye mitandao yetu ya kijamii. Asanteni sana, niwatakie jioni njema kwa mlioko Tanzania, na niwatakie usiku mwema kwa mliopo Korea. Saa 4 saa hizi. Tunawashukuru sana waongeaji wetu ambao wamejitolea muda mpaka muda huu. Tunapenda kuambia kwamba hili ambalo mmelifanya halijaenda bure. Tunaamini kabisa kwamba nafasi 8 safari hii kwa ajili ya Watanzania zitatoka kati ya hawa ambao wameshiriki. Asanteni sana, kwa elimu na jioni njema.